usinishike uchawi. Goko ni pino mefika tena uzuri kulikwede nishibiri mana Yunus. Solomon banga. Meriko pino ni wawo tena kubanga. Solomon anapiga pino moja black for kulikwede na ngire chepsa na nani. Wile chepa uchawi na chila klo. Go! Pochila fasa na kapita chini penalti. Wanapata penalti APR na kika ruma na saba. Mama wemsiba. Asalala. Hey, kibo. Wanapata mkwenye penalti APR na kika ruma na saba. Alichokifanya mwana mdogo wa Butwari Mumsheri. Alikwenda kabisa kwenda kumtingangania mchezaji wa APR Ndishimie Deudore. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalti. Mama we, ni msiba. Ehe, ya ngoswe, acha asiwe ngoswe. Na ya wananchi wachiwe wenyewe. Hiki ni kikombe chao cha sumu. Wacha wakibebe wenyewe. Wacha wakinywe wao wenyewe. Ndio ambao wanajua wanafanya nini. Dakika 48. Anakwenda kupiga penalty ile. Atapata au la? Victor. Victor! Wameloa! Wananchi wameloa! Mama we! Bao ma Victor aweka na mkwaju penalty kwenye kimia. Angefanya nini bwana mdogo wangu Twari Mumsheri? Ndio kwanza na miaka 21 tu utamtaka ubaya. Ilipigwa kubaya. Na ngoma moja kwa moja kana kuitika kwenda kwa kamba. Za Yanga Afrika dakika 49 ipia rapere mbili. Wananchi toba mzazi shanga la bangala gofla hali mama we hawamini macho yao hawamini hicho macho na kiona wametepeta vibaya mno wako hoi bintaban alishaba ni kamu ya fisa bari na msemaji wa Yanga Afrika skaloa